Hi guys, karibuni. Leo tutakuwa pamoja katika darasa letu na tutakwenda kujifunza kusuka nywele ya locs kwa kutumia rasta za fluff kinky. Tumeichambua fluff kinky na tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka rock. Hatua ya kwanza, utachukua nywele zako, utazichambua. Baada kuzichambua, utakwenda kusuka kama hapo sisi tunavyosuka. Kama video yetu inavyoonyesha, tumechukua ile fluff kinky, nafikiri inafahamika hiyo rasta. Tumeichambua vizuri, ni ndefu ile rasta ukichambua. Baada ya kuichambua, tukaenda sasa kuisuka kama hapa unavyoona. Tunatumia nywele zake, ile nywele unaikunja katikati, then utakwenda kufanya kitu ambacho kinafanyika hapo. Utaanza kutengeneza hiyo lock yako. Kwa nywele tunazosuka leo ni locks ambazo tunatumia fluff kinky. Tuwe pamoja, tufuatilie kama hapo video tunavyoonyesha. Kitu cha muhimu cha kuzingatia ni wakati una lock nywele yako, kuwa makini, usiache nafasi. Na nywele inapoisha ile ambayo unawekea locks, unafunga kama hivyo unavyofanya hapa, kisha unaifunga vizuri isitengeneze kifundo, then unaendelea tena, unaongezea kama hapo unavyoona. Tunachukua upande wa pili, tunaigawanyisha, tunaendelea kusuka. Unapoanza kusuka, unaenda kufunika ile sehemu ambayo umefunga. Unaona hapo tumefunika ile sehemu ambayo tumefunga ili isionekane kama kuna mali tuliunga kitu. Then utaendelea kuisuka mpaka nywele yako utakapomaliza. Then utaweka lock yako ya mwisho. Sasa hii ndio ambayo ukishamaliza sasa kusuka, unaweka hiyo lock yako. Then unakata uko mshono ukipenda. Kama utakuwa una wasiwasi, unaweza ukaichoma na moto kidogo ili kuondoa wasiwasi. Na hapo tunaendelea, tutaendelea sasa kusuka. Tumekata hapo hiyo ya pili. Unaona tunavyoanza kusuka, utashika nywele yako, then utaanza kuinyonga kuanzia chini. Unanyonga vizuri, unaweka locks yako hapo, unaanza kulock. Sasa una lock, utaenda moja kwa moja vile unavyoanza hatua ya kwanza, ndivyo utakavyokwenda mpaka hatua ya mwisho. Kitu ambacho kinaweza kutokea si kwamba ni nywele yako labda inaweza kaishia njiani, na nimeshaonyesha hapo ni jinsi gani ambavyo utafunga ile ya kwanza ambayo ulikuwa una lock nayo, alafu utachukua nyingine ili kuendelea mpaka pale utakapofika mwisho. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni hicho, na unatakiwa uzingatie nywele yako, usiipe nafasi ya kulegea, inatakiwa ikaze vizuri ili uweze kupata muonekano mzuri. Nywele hii jinsi utakavyoikaza vizuri, utakavyokuwa unasuka, ndivyo itakavyoleta matokeo mazuri. Kama unavyoona hapo, nywele yetu sasa ilikuwa tayari, tunakaribia kumaliza. Kwa utalock mpaka mwisho pale utakapoona hapa sasa inatosha, na kwa urefu ambao unaupenda wewe, na unaweza ukasuka kwa urefu tofauti tofauti kabisa. Kila mtu atasuka urefu ambao anapenda, kwa sababu unaweza kuziunganisha zikawa ndefu kwenda chini. Kumbuka nywele tunayosuka ni lock, na lock hii wengine wanaita fake lock, kila mtu ana jina lake, ni locks, lakini kwa maana nywele ambayo unaweza ukawa unainyonga ni lock, lakini wengine wanaiita fake lock. Sawa sawa tu, kila mtu ana jina analotumia. Kwa leo tumekwenda kusuka lock, na tunaweza kutumia nywele tofauti tofauti. Unaweza kutumia afro king, unaweza kutumia fluff kinky, unaweza kutumia male. Nywele yoyote ambayo ina asili ya natural unaweza ukaitumia. Kwa kama unavyoona hapo, zoezi letu linafanyika kichwa kizima, tuendelee kwa pamoja. Kwa utafanya hivyo kulingana na size na ukubwa ambao mteja wako atapenda, na nyinyi wenyewe ambao mtakuwa mmedesign nini ambacho mnataka kukifanya. Kwa tuangalie mpaka mwisho tuone matokeo. Yes, sasa hiyo ndio ilikuwa final look ya mteja wetu, na alitoka hivyo, alipendeza, alitaka tuziwe chache zisiwe nyingi kichwani, nitakamtoa hivyo. Nafikiri nitakuwa nimewaletea kitu kizuri ambacho nitakuwa mmefurahi, mmekipenda. Kwa wale ambao walikuwa labda wanapata shida jinsi ya kusuka lock, nitakuwa nimependa kuwaonyesha hapo namna sahihi ya kwenda kusuka lock, na ni rahisi kabisa. Unaweza kusuka kwa style ambayo unapenda wewe. Mimi niseme jamani, nawapenda sana, na nitaendelea kuandalia vitu vizuri vingi vingi vinavyokuja. Kwaherini.